Kwa hivyo leo tunaenda kuangalia neno la Mungu. Bali tunaenda kuangalia kuhusu kikombe chake. Kwa hivyo nataka tuangalie mama mmoja ambaye aliye kutaka watoto wake wakae mmoja mkono wa kushoto, mwingine mkono wa kulia. Lakini kabla tuyaendelea, ningeomba tukaweze kuomba kwa sababu ya neno. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante Baba kwa kipawa cha uhai na afya njema. Jina lako libarikiwe. Tusikia neno lako, tunaomba Roho wako msaidizi kusaidia Bwana, ili tukaweze kuelewa, tukaweze kuwa na ufunuo wa neno lako, na jina lako litahimidiwa. Winuliwe Baba yetu, upewe sifa na ni kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ulio hai. Naangusa kila utawala wote wa giza, kila mipango katika jina la Yesu ulio hai. Winuliwe Baba, ubarikiwe, pewe sifa. Tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Mtu sema amen. Leo tunaenda kuangalia katika kitabu cha Mathayo 20 kuanzia mstari wake wa 20 hadi 22. Mathayo nitasoma. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, kamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili aketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto, katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi? Akamwambia, twaweza. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hilo ndilo neno la Mungu asubuhi ya leo. Mama wa Zebedaya alimwendea Yesu akiwa na watoto wake wawili. Mama alikuwa mama wa bindi. Alipoangalia yale Yesu anafanya, akaona ni vizuri niwaombee watoto wangu nafasi, mmoja akae upande wa kushoto na mwingine akae upande wa kulia katika ufalme wa Mungu. Akaenda kwa Yesu akamsujundia akiwa na watoto wake, akawaombea nafasi ya kukaa na Yesu, mmoja upande wa kushoto, mwingine upande wa kulia. Bwana asifiwe. Mama alikuwa na roho safi. Mama alikuwa anaona ni kitu rahisi. Kile kinahitajika tu ni kutuma maombi kwa Yesu vile angetaka kuwe. Lakini neno linatuambia vizuri. Yesu akamuuliza, je, wajua ni nini unachokiomba? Bwana asifiwe. Tusomee mstari wa 20 na hebu anzia tena pole pole. 20. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwendea pamoja na watoto wake, akamsujudia, akamwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Yesu akamuuliza mama, wataka nini?
Kumwambia agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wa kuume na mwingine mkono wa kushoto. Bwana asifiwe. Akamuomba agize hao watoto wake wakae, mmoja upande wa kushoto, mwingine upande wa kulia, katika ufalme wako. Katika ufalme wako. 22. Yesu akajibu akasema. Nataka uangalie hapo vizuri na usikize vizuri. Yesu akajibu akasema, amjui mnaloliomba. Amjui mnaloliomba. Yesu akaangalia mama, akaona huyu mama ajui ni nini anachokiomba. Je, mwaweza kunywa kikombe nitakachonywa mimi? Je, mwaweza kunywa kikombe ambacho nitakayenywa mimi? Bwana asifiwe. Yesu akaangalia vile mama hiyo viti anaomba, na hiyo viti viko na kikombe kikubwa cha kunywea. Akauliza, mama, hao watoto kunywea kila kikombe ambacho nitakinywa mimi? Wakamwambia taweza. Wakamwambia tunaweza. Bwana asifiwe. Hawa mama na hawa watoto walikuwa wanaona ni kitu rahisi. Walikuwa wanaona ni ambacho kusema hawakujua hiyo kikombe kunywa ni kusema ili akaweza kuokoa ulimwengu. Na kile kikombe kana hata kifo. Bwana asifiwe. Yesu akaangalia mama, akamhurumia, akamwambia, mama, ujui unachokiomba. Maana hii kikombe kiko na mateso ya hali ya juu, kiko na kudharauliwa kwa hali ya juu, kiko mpaka na kifo. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo mama, Yesu akaangalia ni kiti tu anaona, lakini gharama hiyo kiti aielewe. Bwana asifiwe. Amuuliza vizuri, hao watoto wanaweza kunywa kikombe? Bwana asifiwe. Kwa ile bidii wakasema ndio wanaweza. Bwana asifiwe. Maana wakujua ni nini iko hapo mbele. Uwezo wa mtu uko na kikombe chake, kipawa chochote kikombe chake cha kunywea. Bwana asifiwe. Unapoona mtu kuna kikombe chake, kwa hiyo kiwango chake. Hatuwezi tukanywa kikombe kimoja sisi wote. Kikombe na kiwango chake. Ukiona mtu mkubwa kikombe chake ni saina hiyo. Ukiona mhubiri mkubwa kikombe chake ni za kiwango hicho. Yeyote unayeona akifanya kazi katika ufalme kuna kikombe chake. Kwa hivyo ni vizuri ukae kwa kiwango chako. Maana kile kikombe unachokiona, ile nguvu unayoiona, ule uwezo unaoona, uko na gharama zake, uko na kikombe chake kilio na machungu ama kilio na mateso ya kiwango chake. Bwana asifiwe. Mama akaona hao watoto tu watachukua ili wapate nafasi. Kikombe ilikuwa ya hali ya juu. Bwana asifiwe. Wacha tuangalie hiyo Mathayo 26 mstari wake wa 39 26. Hiyo Mathayo 2
Matthew 26:39. Yes? Akaenda mbele kidogo, akaangua kifulifuli, akaomba, akasema, Baba yangu, kiwezekana kikombe bali kama utakavyo wewe. Amen. Bwana asifiwe. Kikombe za kuokoa ulimwengu akikuwa kikombe rahisi. Ilifika wakati mmoja hata Yesu mwenyewe akataka akaenda mbele za Bwana. Busoma pole. Akaendelea mbele kidogo. Yesu akaenda kuomba, akaenda mbele kidogo. Akaanguka kifulifuli akiomba Mwenyezi Mungu. Akaomba akisema. Yesu akaomba akasema, Baba yangu ikiwezekana. Akamwambia, Baba yangu ikiwezekana, kikombe hiki kiniepuke. Walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Bali sio kama vile nitakavyo mimi, bali ni vile utakavyo wewe. Bwana asifiwe. Yesu kwa sababu mwanadamu 100%, kwa hivyo alikuwa anasikia pain. Kama akikatwa alikuwa anatoka damu. Ikafika wakati alipoona yale mambo mateso yako mbele zake kwa sababu ya mwili ukasuka, akaenda mbele za Bwana akamuomba, Baba ikiwezekana hii kikombe kiniepuke, lakini sio bila nipendavyo mimi, bali ni vile upendavyo wewe. Bwana asifiwe. Yesu akaona yale mateso. Kikombe ni mateso makubwa, ni mateso ya kiwango cha juu. Kwa sababu ya mwili akastuka, lakini akaomba Baba mapenzi yake yatimie. Baba naye mapenzi yake yalikuwa ni Yesu Kristo akufe ili aokoe ulimwengu. Ikawa itabindi apitia hayo mateso. Ikabindi atapitia hiyo dhiki, atapitia hiyo mateso ya hali ya juu ili wewe uokolewe. Na kifo kwa Bwana asifiwe. Kwa hivyo kikombe za mtu ni kikombe chake. Yesu alikuwa anaona yale yako mbele yake kwa sababu ya maisha yetu. Ile gharama aliyolipa ili tuweze kupata wokovu ilikuwa ya hali ya juu. Kikombe kilikuwa cha hali ya juu. Ndiposa anauliza mama, unajua unachokiomba? Bwana asifiwe. Mateso ya kikombe kinakuwa na mambo yake. Bwana asifiwe. Ndiposa unapaswa kumtumainia Mungu ili akupeleke na kikombe chako, ili akupeleke na kiwango chako. Bwana unaweza kutamani mambo mengine uone ni rahisi, lakini uwe ni ngumu. Bwana asifiwe. Tunapaswa kumtarajia, kumjua Mungu alitulipia gharama. Tunapaswa kumjua Mungu alimtoa mwana wake wa pekee akufe ili tuweze kupata wokovu. Akanywa kikombe kilichokuwa na mateso mengi mpaka kiko na kifo kwa ajili ya wokovu wetu.
kwa ajili ya kutuokoa kwa mikono ya yule mwovu. Wokovu unaouona, neema unaiona, Yesu alilipa gharama. Yesu aliteswa mpaka akauawa, akanywa kikombe kilichokuwa na dhiki kuu kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Tunapaswa kuamini Bwana Yesu. Tunapaswa kuweka tumaini letu kwa Yesu, maana hii wokovu Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu tunayemwamini alimtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa hali yoyote ile, kwa gharama yoyote ile, lazima kuwe kuna mahali utapitia. Kuna kikombe utakinywea. Mahali Bwana anakupeleka, akikupeleka kiwango kingine, kuna kikombe chake. Naye Bwana anakutia nguvu. Akatia Yesu nguvu ili akaweza kukinywa kile kikombe, ulimwengu uokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jukumu letu tuamini Bwana Yesu kwa kila hali. Tuwe tunatarajia Bwana kwa kila jambo. Maana Mungu ndiye anayetusaidia, ndiye anayetupa nguvu. Kuna mahali Petro alipoenda kwa Yesu, akamuuliza tutapata nini? Tumeacha vitu vyetu, tumeacha ndugu zetu, dada zetu. Katika hiyo Mathayo 19 verse 27 akauliza tutapata nini? Bwana asifiwe. Matthew 19 verse 27 mpaka 29. Mtasoma Matthew 19:27 to 29. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, si tumeacha vyote tuka kufuata wewe, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi, katika ulimwengu mpya atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Israeli. 29. Na kila mtu aliyeiacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 kurithi uzima wa milele, mara 100 na kurithi ufalme wa milele. Bwana asifiwe. Hapo ni Petro alitaka kujua. Bwana asifiwe. Akaona kile kikombe tunayekinywea, ile kazi tunayoifanya, umeachana na vitu mingi, umeachana na familia, umeachana na vitu mingi hapa duniani. Akataka kujua hii kazi tumefanya itakuwa na thawabu gani? Bwana asifiwe. Yesu akawaelezea, akamwambia utamtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila zote. Bwana ni kwa sababu gani? Kuna gharama wamelipa kwa sababu ya hiyo nafasi. Kuna ili hizo nafasi zipate
ipatikane kwa kile kitu katika ulimwengu wa roho, katika ufalme wa mbingu. Ni wokovu tu tunapata kwa kupokea Yesu, lakini hivyo vitu vingine vyote itabidi kujitoa, itabidi kungarimika. Hauwezi ukataka kitu katika ufalme wa mbingu na uwe hautangarimika. Petro walingarimika, wakaachana na vitu vyao, wakaachana na mambo yao, wakamfuata Yesu. Wakataka kujua, je, tutapata nini? Yesu vile vitu watakavyopata. Kwa hivyo kujitoa kwako katika ufalme wa Mungu kueleza vizuri, mtapata hapa mara 100 na mpate uzima wa milele. Bwana asifiwe. Niko kile kikombe mmekinywea, kuna thawabu yake. Bwana asifiwe. Yesu akakinywa kikombe akaokoa dunia. Kwa hivyo yale unayopitia, ile gharama unayolipa katika kumtumikia Mungu sio bure, kuna thawabu yake. Bwana asifiwe. Ukitaka vitu vya juu, lazima utafute Mungu kwa hali ya juu. Ukitaka vitu vya ufalme, lazima kuwe kuna gharama utalipa. Kuna mambo itabidi uachane, kuna vitu utabidi utengane navyo ili uweze kina watende. Maisha yako umengharimika kiwango gani? Nasikia vile Petro walivyokuwa wanangharimika. Na wewe je, umelipa gharama gani? Kila kitu unachokihitaji, je, umekilipia gharama? Kwa hivyo ni tujitoe. Tumpende Bwana Yesu na tumtumikie jinsi inavyotakikana. Na hayo mengine Mungu amani awatende mema. Langu asubuhi ya leo ni ukajitoe katika Mungu, ukatumike, naye Mungu amani akubariki. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako. Alikinywa kikombe cha mateso mpaka kifo kwa ajili yako, kwa ajili yangu, ili tupate kuokolewa. Kubali Bwana Yesu akuokoe. Kubali Yesu akuishie maisha. Ni vizuri ujiangalie, useme kuanzia leo, nataka kumkubali Yesu awe Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Naye Bwana atakuonekania, atakuokoa na atakutenda mema. Kwa hivyo tunapoomba ombi, urundie nyuma yangu na ukubali Bwana Yesu ameingia katika maisha yako, naye atakubadilisha na atakuelekeza. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Mimi ni dhambi. Nakuja mbele zako nikitubu dhambi zangu na makosa. Bwana nisamehe. Vute jina langu katika kitabu cha mauti, uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakataa shetani, ninakukubali Yesu uwe Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Kutoka siku ya leo, Yesu, ingia ndani ya maisha yangu, ukanifanya mtu
kwa jinsi upendavyo niwe. Leo ninakataa shetani, nakataa mipango yake juu ya maisha yangu, nakataa taratibu zake juu ya maisha yangu, ninazikataa katika jina la Yesu. Ninakukubali Yesu uwe Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu, na nikupitia jina la Yesu naokoka na kuamini. Amen. Mimi Bwana Yesu amekuokoa. Kwa hivyo lako ni kuomba, kwenda kanisani kumwabudu Mungu, kwa kanisa inayoabudu Mungu kwa roho na kweli. Kwa hivyo tutaomba kwa sababu ya neno, na Mungu amani atazidi kukupokea sifa. Ulio mgonjwa, amini Bwana Yesu alikufa pale msalabani ili ukaweze kuwa mzima, ili ukaweze kuwa huru. Uliokuwa umetekwa na adui, Yesu alikulipia. Bwana alikuja kufungua waliofungwa, walioonewa na adui. Yesu alikuja kuwaokoa. Kwa hivyo mkabidhi Yesu yale unayepitia, naye atayabadilisha. Bwana, hiyo ndio gharama aliyotulipia. Hiyo ndiyo kikombe aliyokinywea ili sisi tuwe huru, ili sisi tuwe wazima, ili tuwe tumekombolewa na tukawe na neema na upendo wa Yesu. Kwa hivyo amini Bwana Yesu tunapoomba, na Bwana atakuponya, na Bwana atakuweka huru. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako liko na uhai na liko na nguvu. Asante Baba, maana ya kikombe uliyokinywea Bwana, ili nikaweze kupata wokovu, ili kila mmoja Bwana wanadamu dunia yote iweze kuokolewa. Baba, tunakushukuru na tunasema ni asante. Jina lako liabudiwe na lipewe sifa kwa yale yote uliyoyafanya pale msalabani. Tazama wakati wa Baba ninakuja mbele zako, naweka msikilizaji na aliyo katika nyumba hii mikononi mwako. Bwana, aliyo Baba onewa na adui, natangaza Baba kufunguliwa kwake, natangaza kuwekwa huru kwake katika jina la Yesu. Waliofungua Baba, ninatangaza kila minyororo ya adui haina uwezo juu ya watoto wako, yote tunaisambaratisha na kuiangusha katika jina la Yesu. Aliyo mgonjwa Baba, kupitia mapigo yako msalabani tumepona. Ninatangaza uponyaji kwa anayesikia injili hii akiwa mgonjwa Bwana, ninatangaza uponyaji. Kila mipango ya adui ninaisambaratisha, kila magonjwa na kila roho ya yule muovu ninaikamata mateka kwa mamlaka ya mbingu na kuangusha katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza uponyaji, akashuhudia ya kwamba Bwana umemuokoa na umemweka huru. Ninatangaza kuwekwa huru, natangaza kufunguliwa, natangaza uponyaji wa kimwili na wa kiroho, na ni katika jina la Yesu Mwana wa Mungu ulio hai. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante kwa yote umeyatenda asubuhi ya leo. Tuko na jambo la kukushukuru, tuko na jambo la kukuinua, na tuko na jambo la kukupa sifa. Zote zikurudie, na ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen.